Nimeingia chumba kile kinaitwa resource room, alala kwa kifupi. Na mimi ni mtundu mtundu tu, nimekutana na kibegi kizuri, inaonyesha ni jinsi gani wanafunzi wako creative na mambo mbalimbali yanayohusiana na special education. Ah, samani kaka, jina lako nani? Majina yangu naitwa Godlisten Olais Molel. Natoka jijini Arusha. Niko hapa Mukta, nimekuja kutafuta degree yangu ya kwanza. Ni kitu gani kilivutia wewe kuweza kuja kusoma hapa Tabora? Hapa Mukta nilitaka kuja kusoma program inaitwa Special Needs Education with Literature na Visual Impairment, kwa maana ya kwamba watu ambao hawaoni, watu wana visual impairment, kwa maana ya wengine wana uoni hafifu na wengine ni blind kama mimi. Kwa hiyo ni vyema nimeona nimevutia hii program kwa sababu sio kila chuo inaweza kuwa na program kama hii, na wamejizatiti kwa kweli. Kwa hiyo ikanivutia, nikaona